ما شاء الله رمضان مبارك رمضان كريم. Ramadhani mwezi mwema ni kubwa yake thamani ametuambia Rabbana tufunge ni waumini. Ramadhani mwezi mwema ni kubwa yake thamani ametuambia Rabbana tufunge ni waumini. Namuomba Maulana tujazie imani tuifunge Ramadhana humu mwetu visiwani. Ramadhani majikunywa kwa mafunda adhabu ni kujitia. Ramadhani mwezi mwema ni kubwa ya kithamani ametuambia Rabbana tufungeni waumini. Tungelijua thamani ya mwezi wa Ramadhani mbona tungelitamani kwa mwaka kujifungia. Ramadhani mwezi mwema ni kubwa ya kithamani. Adui wa kiduni Ramadhani mwezi mwema ni kubwa yake